Who is going to be your president? Ulizeni ule. Nani huyo? Mimi. Ma DVD. Umesema ma DVD. Watu wa kanisa muombee msali ya Mdavadi. Na akimsaidia Ruto ashinde kura. Tarehe 9 sisi tutashinda uchaguzi. Uko sure? Hiyo najua. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. Wa? Sawa. Alafu umesikia vile UDA na Tesa? Kitu kinachoitwa Yuda. No. Kwa heri ni tuliona hivyo. Kwa heri ni. Hey! Apana, sijasema Yuda, nimesema UDA. Kuna kitu kama hii? Kiteni hile mnataka kuita. Na si unachukia UDA, mpaka unaita Yuda. Mimi hiko watu spend, na wewe unajua. Wafanya hile wanataka. Walai ndio nimeona, kuna watu unachukia. Na kama sikupendi sifichi. Ajeni mchezo nani? Apana. Namna gani bwana? Apana. No. Na si umeamua? Na ukizidi nitakuita mshenzi. Hiyo tutakuwa sana. Shenzi sana. Pumbavu sana. Shenzi sana. Mimi nashuku hiyo ni Ruto. Hapana, hiyo hapana. No. Hapana. Kwani unaogopa nini? Anasema ati hiyo ndio kazi yao kuongea. Sawa, waongee. Ni uhuru wao.